Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza application ya Microsoft PowerPoint, namna gani ya kuweza kutumia kutengeneza presentation mbalimbali. Na katika video hii kuna kitu kimoja kizuri sana, kitakuvutia sana na kitakurahisishia wewe matumizi yako ya PowerPoint katika kuandaa presentation zako. Kitu chenyewe ni design. Kwa hiyo moja kwa moja acha tuingie katika tab ambayo inasomeka design. Katika tab zako huku ingia katika hii design. Kama hivyo unavyoona. Sasa katika hii tab ya design ndio ambayo tunahitaji kufahamishana leo. Sometime inatokea una haraka, unahitaji kutengeneza presentations na unahitaji iweze kukuchukua muda kuweza kukamilisha, pengine inahitajika haraka, basi unaweza kutumia themes kuweza kuweka hiyo presentation yako ikawa na muonekano mzuri. Na vile vile kama imetokea ufahamu vizuri namna gani ya kuweza kutumia PowerPoint, basi unaweza kutumia themes zikakusaidia wewe kuweza kuweka presentation yako ikawa inaonekana vizuri. Tayari Microsoft wameshakuandalia wewe, just ni kuweza kuitumia tu, ni kama template fulani hivi ambayo itakusaidia wewe, itakufanya wewe presentation yako kuonekana tofauti. Kwa hiyo kuna themes kadhaa hapa ambazo tunaweza kuzitumia. Ukiangalia hapa kuna themes tofauti. Hii ya kwanza ni office themes ambao ni just ni ya kawaida tu. Hii kama unavyoona tuoni change yoyote ambayo inaonekana katika slide zetu, lakini kuna hizi nyingine, kuna hii facet, kuna hii gallery, kuna hii ukiweka tu kasa yako unaletewa majina yako, kuna hii integral. Kwa hiyo utaangalia themes ambayo unaona kwako inapendeza kulingana na hiyo presentation yako, basi utaweza kuchagua hapa na kuweza kufanya nayo kazi. Pia ukija huku mwisho kabisa ya hizi themes zako hapa kuna vitu vitatu. Kuna hii ya kupeleka juu, triangle kupeleka juu, kuna hii ya kushusha chini, kuna hii ya kushusha chini, underline. Okay, kwa hiyo ukishusha ukiklik hapo unapata themes ambazo zipo hapa, na pia hizi themes una uwezo wa kuzidownload. Zipo nyingine zipo ambazo default unazikuta huko katika PowerPoint yako, lakini pia una uwezo wa kuingiza nyingine hapa na una uwezo wa kutengeneza themes zako mwenyewe na kuweza kusave kwa unatumia mara kwa mara. So ukiklik hapa katika hii more, unaletewa hapa themes zote ambazo utakuwa nazo katika hiyo PowerPoint yako ambayo unatumia. Mimi za kwangu ni chache tu hizi kama unavyoziona, lakini pengine wewe za kwako ni nyingi sana. Kwa hiyo utaona hapa hizo themes na utaangalia ipi ambayo unaona kwako ni nzuri kuweza kutumia. Kama unavyoona kuna themes mbalimbali hapa. So mfano mimi nitaklik hapa, na kama unavyoona slide zangu zote zimeweza kubadilika na kuchukua themes ya aina hii ambayo nimeselect. Na pia huku pembeni kuna hii variants. Hapa una uwezo wa kuchange hii themes yako ambayo umechagua, ina behavior mbalimbali na characteristic mbalimbali, attributes mbalimbali, una uwezo wa kuchange. Mfano nikaklik hapa ikabadilika ikawa na muonekano hivi, nikaklik hapa ikawa na muonekano huu mwingine, nikaklik hapa ikawa na muonekano huu mwingine. Ukiklik hapa katika more unaletewa una uwezo wa kubadilisha color ya hiyo themes ambayo umeichagua. Mfano click hapa, kama unavyoona imebadilika color mstari wetu hapa. Kwa hiyo ukiangalia nabadilisha hapa, badilika color. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia themes katika slide zako katika presentation yako. Kuna fonts hapo, una uwezo wa kubadilisha fonts, na font utakapobadilisha moja kwa moja zinabadilika zile ndogo na mpaka kubwa. Kwa hiyo utaangalia fonts ambayo unahitaji kuitumia na utaweza kufanya nayo kazi katika themes hiyo. Kuna effects ambayo watu tumii sana, lakini unaweza ukajaribu huko effect hizi. Kama unavyoona effect ambayo imetokea, kuna background style kama unavyoona hapa, unaweza kuchagua background style kama hivi. So mwenyewe tu the way ambavyo unahisi hiyo themes uliochagua inaonekana vizuri katika presentation yako ambayo umeandaa, basi unaweza kufanya nayo kazi. So hichi ni kitu kimoja ambacho kitakusaidia sana wewe kama utakuwa na haraka ama utakuwa unahitaji kuipendezesha presentation yako, ama ni beginners ambaye hujui vizuri kutumia PowerPoint na unahitaji kufanya kazi yako haraka, unaweza kutumia hizi themes. Na ukiangalia hapa kumepanguka kidogo kwa sababu ya hii themes ambayo tumeichagua, kwa hiyo itakubidi uweze kuweka sawa. Unaweza kufanya hivyo. So unaweza kuchagua mfano nikichukua hii hapa, theme hii hapa, kama unavyoona the way ambavyo vitu vyangu vimepangiliwa inaonekana vizuri kama hapa. So unaweza kufanya hivyo, unaweza kuchagua katika variants ikabadilika kama hivi themes yako.
Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ku take themes ambazo tayari unapatiwa na Microsoft na kufanya nazo kazi. Na pia una uwezo wa kusave zako mwenyewe, unaweza kudownload nyingine. So nadhani leo tuishie hapo katika video hii. Nilihitaji tu kufahamisha hii tab ya design, hizi themes ambazo unakuwa unapatiwa kwa ajili ya kuzitumia na kurahisishia wewe katika kuandaa presentation zako ndani ya PowerPoint. Kama kuna swali lolote unaweza kuniuliza katika sehemu ya maoni hapo katika comment na nikiweza kukujibu. Endelea kufuatilia YouTube channel yangu, tupo kujifunza hatua kwa hatua namna gani ya kuweza kutumia PowerPoint kuandaa presentation mbalimbali. So asante sana, tukutane katika video ijayo.